That's a hill no Maya blue. Lisa. What is it? Before to a gari yapo, lazima ukuu mattress. Njia. That's a young belly blue. You got on? Options in your killer kit. Upon going to do option, my little guy in Mapua, if I could talk. If I could revise some of you know, okay. One of all the options, like. Turn. Panga. Thank you.
mbele yake ama nyuma yake? Mbele. Unaangalia options before. Huwezi endesha gari yenye hujafikiria vile utaenda. Hiyo option nyingine, hiyo ni option? Ni option 2. Nyesha option 3. Umeingia aje? Broken yote ni kubwa, unaingia hivyo, you drive a bit ile tuisa mkienda kwa ile lane, uwezi change mpaka hapo, una drivers you change. Twende. Nilikuwa nileta mbele yake. Mbele. Uko kwa minor road, inakusaidia kukuja huko. Kwa hivyo unafaa kufanya aje? Kuangalia major, inakusaidia. Huwezi enda mbele ya blue. Kwa major? Major ni gani? Meja ni gani? Ni meja gani? Masaba meja na kusaidia kwenda wapi? Hii meja. Ile meja tunatumia kama maina iwezi ni meja gani? So nikikwambia upange meja utapanga hapo? Napanga hapo. Na nikikwambia upande hiyo meja ingine? Napanga hapo. Kati ya hizo meja mbili, ni gani tunaita meja, maana ikikata? Kina kusaidia? Panga meja. Panga lane 3 na 4. Lane 3 na 4 pekee. Kwa hivyo kuna option ngapi? Ziende. Unaanza na lane 3. Kuna option inatoka lane 3 na kuja kwa hii lane.
inakuja kwa hii lane. Juu mimi nimekuambia endesha options za lane 3 na lane 4. Lane 3 inakuja hapa. Endesha hii gari nyuma ya hii. Rudia kuanzia hapa. Unaona yangu ikifika hapa ndio ni reverse. Tuna mbele ya blue. Uko kwa minor. Inakusaidia? Kama ikusaidii, tuende mbele ya blue. Tuna mbele ya blue.
真的真的。Belle air bleue. Disha wako. Uko kwa maina inakusaidia. Kama ikusaidii options za media. Tuna mbele ya blue. Maina ikusaidi, juu option ya hiyo leni inaweza kuja ukimefungwa na hiyo. So wangalie major, kama kuna ya leni yatu inakuleta, hii side. Hiko. Hakuna. Options hazina zikiwa kwa fingertips. Tulisema good. Tulisema uwezi enda kwa minor kama major inakusaidia in any way. Kwa hivyo tunaangalia shortest. Going for the longest, you will fail immediately. Sindio? Haya. Gari ikiwa hapa iko na option ngapi? Tano. Hizo options, kama option 1 inaenda hapa. Meaning, ukiambiwa uende mbele ya hii gari. Mbele hii gari na maanisha ni option zake. So hii gari ikienda mbele ya hii gari. Na hii gari kuna option moja inaenda huko. Hii na maanisha ukiendesha hii gari ifike hapa. Huko mbele ya hii gari. Hiyo tu ni mahali pamoja inaweza ikaenda. There are so many other locations inaweza ikaenda. Kama option 4, 0, 9, 1, 8. Hivi ukiendesha hii gari ifike hapa. Huko mbele ya. Na huyu ni option gani namleta hapo mahali utakuwa umeenda. Kwa hivyo utakuwa mbele ya hii na option 4. Regardless of options zenye umetumia kufika hapo. Unafika hapo sababu huyu anaweza akafika hapo. Kwa hivyo you reflect option zake. So utakuwa mbele ya huyu na option yenye namleta hapo. Uko mbele ya hii gari na option. Ya hii, option rahisi kwa. Uko mbele ya hii gari na option
option. Uko mbele ya hii gari na option. Option. Hii gari iko na option ngapi? Tano. Ni option gani inaileta hapa? Option 9. Kwa hivyo tuko mbele ya hii gari hapa na option. Tuko mbele ya hii gari hapa na option. Lazima ufikirie, mimi sijaguza useme tu. Ni option gani inaleta hii gari hapa? Zienda. Kwa akili yako unafaa kusema unafaa uendeshe hivyo. Si lazima ufanye ndio ziende, kwa akili tu. Sasa kujua after umepanga it's wrong. Ingekuwa ni exam saa hii mkume. So tuko mbele ya hii gari hapa na option. Hii gari tuko mbele yake hapa na option. Hello. Hapa, tuko mbele ya hii gari, hapa, na option. Uangalie option za huyu mtu, ni option gani inamleta hapa? Option 3. Na ndio manake, niko mbele ya hii gari, hapa, na option. Option 4. Niko mbele ya hii gari hapa na option. Yeah. Kuangalia option za huyu mtu ujue anafika hapa na option gani kwa macho tu. 0, 90 option 1, 180 option 2. That's the same way we sama in option 3, in 4. Options. Difference is only that we are not arranging them. But why are we not arranging? Because to soma and I hope they are on your mind. And that's at the same time at your fingertips. Higari, to kombele higari hapa na option. Option 1. Tuko mbele ya hii gari hapa na option. Option 3. Hii gari kuna option ngapi? 2. Unazijua? Hii inamaanisha nini? So one of the options, one of its option is and let's say gari mbele ya hii. Hii kuja hapa mbele yake. Tunafanya nini? Hii gari iko hapa. Tumesema mbele ya hii gari ni wapi? Ni mahali option zake zinaipeleka. So nikasema nikiguza hapa, niko mbele ya hii gari na option. Option 4. Niko mbele ya hii gari na option. Niko mbele yake na option. 2. Hii gari iko na option. 2. Hii inamaanisha option 1 yake imefungwa. Kwa hivyo ni the same na kuuliza hii gari inakuja huko.
Tuende mbele ya hii gari. Unajua mahali hiyo gari inaenda? Hiyo gari iko na option ngapi? Mbili. Na tunaenda mbele ya hii gari. Na hapa nimefunga, nikakuuliza kama hii gari inakuja hapa. Yeah? Hii kiwa imefungwa. Hii gari inakuja hapa. Hii gari iende mbele ya hii. Hii gari iko na option ngapi? Onyesha kwa kidole. Kwa kidole, option mbili. Mimi hujanionyesha option mbili za hiyo gari. Unafanya nini space tu? Option? Imefungwa. Next. Hii gari yana mbele ya hii gari. Hii gari inaenda wapi? Hii gari inaenda huku? Hii gari inaenda wapi? Kwenye inaenda uendeshe hii. Hii gari inaenda huko na option gani? Nauliza hii gari inaenda huko na option gani? Two. Kwa hivyo acha nayo. Hii gari iko mbele ya hii na option. Hiyo ndio inakushinda. Na ndio maana ya hii gari niko mbele ya hii gari na option, niko mbele ya hii gari na option. Mafanya hesabu yako. Onyesha option za hiyo gari, niambie niko mbele yake hivi hapa. Hapo. Two. Yes. Yes, hi. Hi to you. Tuko poa. Yes, tuko poa. Kazi ya macho hivyo. Kwa hivyo hii gari iko mbele ya hii na option. Ni option gani inaleta hii gari hapo? Hii gari. Two. Na option two.
Tuende mbele ya blue.